Ni ubuyu mzito ambao nimeshindwa kuvumilia leo ipite kama kawaida yetu, kwa nimebidi tu leo nije niwaletea update. Kwanza, unakumbuka jana nilikwambia the orange guy amesema kwa siku 5 hataishambulia Iran. Baadaye akasema kwamba Iran wamemtumia zawadi ambayo ni very expensive, zawadi ambayo ni ghali. Sasa wakati yeye hajatuambia zawadi hiyo ni zawadi gani, rafiki yake Netanyahu na akasema hajali the orange guy anataka kupatana na Iran, na wala hajali kama the orange guy na serikali yake wanataka kujiondoa vitani, yeye bado ataendelea kuishambulia Iran. Na mara baada ya maneno kama hayo, mashambulizi yaliendelea. Akapiga Iran na Iran wakarudisha vipi? Majengo yameporomoka vipi? Iran wakashambulia hadi baadhi ya askari ambao wamejificha nchini Iraq, wote wametunguliwa. The orange guy akanasema kwamba atafikia makubaliano na Iran. However, anaelezea wazi kuwa hana access ya kuwasiliana hata na kiongozi mmoja wa Iran. Lakini akawa anasema kwamba Iran wamemtumia zawadi. Sasa hiyo zawadi katumiwa na nani? Sasa ngoja nikupashe. Inasemekana kwamba, sijui anawasiliana na nani, lakini inasemekana kwamba the orange guy ameambiwa kama anataka hivi taishe apatane na Iran, ana masharti makubwa mawili ya kufanya. Ya kwanza, alipie dola milioni 2 kwa kila meli yake anayotaka ipite kwenye mfereji wa Hormuz. Pili, alipie fidia ya hasara za vita alizozisababisha Iran kwa thamani ya dola bilioni 100. Akishalipa hayo, vita itakuwa imeisha. Inasemekana, lakini nasema hivyo kwa sababu later on msemaji wa jeshi la Iran alikuja, yani kama vile alikuja na taarabu, maana alichapa huyo the orange guy vibaya. Alimpiga mabango, ngoja nikwambie ambayo nayakumbuka. Kwanza akamwambia, nguvu yenu mloko mnajitambia iko wapi? Saizi hiyo nguvu ndio muitumie kutangaza kushindwa kwenu kwenye vita. Sijui unanielewa? Watu wana mafumbo aise. Alafu tena akamwambia nyingine kwamba hey Trump, you're fired. Kama unakumbuka mwaka jana, mwaka huu the orange guy alikuwa akibishana na mtu yoyote, especially waandishi wa habari, anawaambia you're fired. Kondo hilo neno karudishwa yeye, akamwambia hey Trump, you're fired. Tuna imani kwamba haya maneno sio mageni masikioni mwako. Sasa hapa kwa sisi tuliosoma lugha, wazee wa HK yellow na HG yellow, njioni hapa tuwatambie watu wana science, tuwafafanulie. Hii kauli you're fired iko kwa namna mbili. The orange guy anapokuwa anaizungumza huwa anamaanisha mtu aliyefukuzwa kazi. Hao wanaizungumza kwamba amepelekewa moto, the bombs, the guns, that's what wanamwambia you are fired, kwamba umewashwa moto ile vibaya. And then wakampa na ujumbe wa tatu. Wakamwambia unataka mazungumzo na Iran? Je, umemaliza mazungumzo baina yenu? Maana nyinyi wenyewe hamuelewani, mna migogoro yenu. Na hapa nafikiri yule msemaji anamrefer mtu kama Netanyahu, kwa sababu Netanyahu ni rafiki wa the orange guy. Sasa kama the orange guy anataka amani, kwa nini Netanyahu anaongea vile? Kwa nini Netanyahu bado anaendelea kuishambulia Iran? So I think that's what wanamuelekeza, kwamba kama unataka makubaliano na sisi, make sure umekubaliana kwanza na huyo mwenzako. And then pia wakamwambia na hautojua kitu kinaitwa amani mpaka pale utakapojifunza kuwa Iran ndiyo mwamba wa utulivu. Yaani wamwambia biashara zako, uwekezaji wako, vyote hutokuja kuviona, hutopata faida mpaka pale utakapoelewa kuwa sisi ndo mwamba wa utulivu wa Mashariki ya Kati. Kwa chaguo ni lako, kama unataka kuendelea kupigana na sisi, uendelee kupata hasara kwenye biashara zako au la. Pia habari njema ni kwamba Iran wakatangaza kuwa meli zinazotoka kwenye nchi ambazo hazina chuki wala ugomvi wala matata na Iran zinaweza zikapita kwenye njia ya Hormuz. Lakini ukumbuke kwamba wale wengine ndo wanatarajiwa kulipa dola milioni 2 kwa kila meli. Manake Iran imeusoma mchezo wa vita na ilijua kwamba Marekani walikuwa wanataka kuchukua hiyo Hormuz ili wao ndo wachaji watu kupita pale, wajifanye kuna machafuko, kwa ili wao kupitishia mzigo walipe wao. Iran wamekava mfereji wao na sasa hivi wao ndo wanachaji meli za watu zikitaka kupita hapo. On the other hand, balozi wa Iran kule UN aliwasilisha hotuba yake, na kwenye hotuba yake akawaambia hizi nchi za Kiarabu jirani zinazozunguka Iran, akamwambia nyie msifikirie kwamba hawa wanakuja tu kuishambulia Iran. Kama watafanikiwa kuivamia Iran, nyinyi ndio ambao mtafuatwa, kwa sababu hawa wanachokitaka ni kuitawala Mashariki ya Kati yote. Kwa hiyo sisi tutaendelea kujisimamia kwa ajili yetu na kwa ajili yenu, ingawa nyinyi bado hamjaelewa
kuwa hili jambo kama litafanikiwa kwetu basi watahamia kwenu. Mwisho the orange guy akasema kwamba Iran imekubaliana naye kutokutengeneza silaha za nyuklia. Hapo kwanza ncheki. Naomba niwashirikishe kwenye akili zangu binafsi, akili zangu ndogo. Kwanza mimi nafikiri kwa sababu mpaka hapa Iran imetuonyesha kwamba ina nguvu ya kumfanya chochote kile Marekani at any given time. Lakini kwa nini hawajamshambulia moja kwa moja? Kwa nini hawajampa yale mashambulizi mazito na makubwa? Wao wamedili na Israel alone. I believe pengine kwenye huo muda ambao vita ilikuwa inaendelea ndo Iran wamempoteza maboya the orange guy, wametengeneza silaha za nyuklia vipi? I believe kwa sababu alikuwa anajua kukiwa na amani huyu chizi anatufuatilia kwenye kila kitu tunachokifanya. Basi yes, anataka kucheza, tuchezeni naye. Wakati tunampiga sisi tunatengeneza silaha hizo ambazo atakuja kustuka tayari sisi tuko nazo. Kwa sababu kumbuka wale walikuwa hadi wana vinu vya nyuklia na waliwahi kumtengenezea Marekani silaha za nyuklia kwa sababu madini ya uranium yalikuwa yanachukuliwa kwao ambayo Marekani imetengeneza silaha, na ndio ugomvi mkubwa wa Iran na Marekani. Waliwatumia mwanzoni kipindi wao wanataka nyuklia, walienda kuzitengeneza Iran. Eti kwa kuwa wao kwenye mikataba ya kimataifa walioisign walikubaliana hakuna anayeruhusiwa kuwa na silaha za nyuklia. Kwa hiyo wakaona bora wakazitengeneza kwenye nchi za watu wengine. Walipomaliza kutengeneza za kwao, wakasema hawataki wale wenye ile nchi husika na wenye yale madini watengeneze silaha za nyuklia. Ndio ugomvi wao ulipoanzia. Sijui mnanielewa eh? So I believe kama Iran ilikuwa ina kila kitu na inajua jinsi ya kuzitengeneza, mimi kwanza sio muumini wa kwamba eti paka Iran ina nyuklia, na tu kama hawakuwa nazo basi huu muda wa hizo vita hii ndio wametengeneza. Kwa sababu obviously hii vita imeonyesha wazi kwamba kila taarifa ambayo the orange guy alikuwa nayo juu ya Iran ilikuwa ni ya uongo. Kila kitu alichofikiria anakijua kuhusu Iran kilikuwa ni cha uongo. So I believe something has happened katikati ya hii vita. Na ukiangalia strategy ambazo the orange guy alikuwa anafikiria, wakateke ule mfereji wa Hormuz ili wao ndo wachaji nchi zingine, afu mara game limebadilika, Iran wenyewe ndo wanaopata faida. Kama vile Iran alishaustukia mchezo na akajipanga jinsi ya kumnufaisha yeye mwenyewe, yani alipiga ile mambo ya back to the sender. Sasa naomba niwakumbushe, kwenye ule mfereji wa Hormuz sio tu mafuta yanayotumika duniani yanapita pale. Hivi mnafahamu kwamba hata nyaya za internet zimepitishwa pale kwenye ule mfereji wa Hormuz. Kwa hiyo Iran ina uwezo wa kutukomesha kwenye mafuta kama ambavyo tunakomoka sasa hivi, na inaweza ikaamua turudi kwenye analogi. Simu ya mkononi unayo ile yenye waya ya kuvuta hivi. Maana it's about to go down.